Sisi tushakubali kuwa Waislamu na niliotupa katika dini ambayo manabii walishiriki ibada katika dini hiyo. Hebu tuangalie walau tendo moja katika matendo ambayo manabii walikuwa wanayafanya yanayoashiria kuwa Uislamu. Tunapotamka sisi ni Waislamu, maana yake tunasali kama walivyosali manabii, tunafunga kama walivyofunga manabii, tunahiji kama walivyohiji manabii, zaka na shahada kama manabii wakali walivyokuwa wakifanya. Leo Waislamu tunapoingia katika misikiti yetu tunatawadha. Baada ya kutawadha tunasali kwa kusimama, kurukuu na kusujudu. Wenzetu hawa wafanye hayo, wao wanaingia katika mabenchi. Sidhani kama katika benchi mtu anaweza ukasujudu pale. Kama inawezekana tutakuja kuambiwa baadaye. Naomba nisomee kutoka sura 34 mstari wa 8. Ninasema, naam. Musa akafanya karaka. Andiko linasema Musa akafanya karaka. Maana yake akarukuu, yani akainama. Ehe. Musa akafanya karaka. Akafanya karaka, akainamisha kichwa chake. Akainamisha kichwa chake hata nchi. Hata nchi akasujudu. Takbir. Tunaambiwa Musa akainamisha kichwa mpaka nchi kasujudu. Huyu ni Musa. Siku chache zijazo Waislamu tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunataka tuwaoneshe kwamba manabii wa kale walikuwa katika hiki tuliyokuwa nayo sisi. Hebu Isaya sura 58 mstari wa 4. 56:8 Isaya. Naam, 56:8. Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Naam. Nasema. Aha. 58:6 Isaya nasema. Naam. Je? Mungu anasema je? Saumu ya namna hii sio niliyoichagua mimi? Mungu anatoa maelekezo ya mfungo aliyouchagua na anasema unaitwa saumu. Mungu anatamka katika Biblia, sio kwa resma. Saumu, hii ni Biblia sio Qur'ani. Leo watu wanaacha saumu, wanafunga kwa resma. Mmepata wapi katika Biblia kama dini yenu ni ya kweli? Ndio vitu vya kuzungumza. Sio Muhammad kapewa utume na mganga. Maneno yao umeyatoa wapi wewe? Naomba soma 16:14 Kumbukumbu la Torati. Baada ya saumu tunasherehekea Idi sisi. Ipo katika Biblia? Manabii wa kale walisherehekea au Christmas na Pasaka? 16:14 Kumbukumbu la Torati. Nawe. Naam. Utafurahi katika idi yako. Mungu anamwambia Musa, nawe utafurahi katika idi yako. Musa anaambiwa miaka mingi. Anaambiwa furahi katika idi. Jamani, kuna Pasaka pale? Kuna Christmas pale? Ndio baadaye waje watuambie hiyo Christmas katika dini imetoka wapi, ili dini iwe ya kweli, yasiwe mambo ya kujitengenezea wenyewe kwa wenyewe. Kwa maelezo haya, kuna mtu au kuna sababu ya kuacha Uislamu wako wewe na kuwa Mkristo? Kuna sababu hiyo? Wanaosema hakuna sababu wanyoshe mikono yao juu kukataa. Yaani kama unasema hakuna sababu ya kuwa Mkristo, naomba unyoshe mkono wako juu kukataa kwamba hakuna sababu. Takbir! Shusha mkono wako. Hebu naomba tuangalie sasa, kwa sababu wao walituangalia lakini bila sahihi njia inayokubalika. Tuangalie na wao kidogo, kwa sababu tunaitafuta dini ya kweli. Tukishaijua dini ya kweli, lazima na ya uongo nayo iwepo, si ndio hivyo? Mtu anasema kwamba siku na watu wanaabudu ng'ombe. Mtu kusema kwamba anaabudu kitu fulani sio kwamba ndio upo sahihi. Unaweza ukajiamulia, lakini unatafuta usahihi ulioelekezwa na Mungu kutoka katika vitabu. Hebu 3:85 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Na anayetaka dini sio kuwa ya Kiislamu, ndio, basi haitokubaliwa kwake. Ehe. Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kabisa. Takbir. Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayetaka dini sio kuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, na akhera mtu huyo atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Hiyo hasara atakayoipata akhera, hasara ya namna gani? Ukisikia hasara katika kitabu cha Mungu, sio labda ukipanga nyanya zako pale, faida hujapata wala mtaji hujarudi, sio hasara ya hivyo. Hasara watakayoipata Wakristo wa akhera ni hasara ya namna gani? Sura ya 3 aya 10 Qur'ani. 3:10 sura Al-Imran. Maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim. Kwa hakika ndio wale waliokufuru. Mungu anasema wale waliokufuru mali zao hazitawafaa, hawatokaliwa na mali zao, wala watoto wao, wala watoto wao hata kidogo, hata kidogo, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hao, na hawa mnaowaona hawa, watakuwa kuni za motoni, watakuwa kuni za motoni. Sasa ili salama ipatikane waingie katika Uislamu leo ili wanusurike, na Biblia inakubali kwamba ukiwa Mkristo wewe umejiangalia mazingira motoni. 15:18 wa Korintho wa kwanza inasema, naam,
Ambapo wao nao ndio waliolala katika Kristo. Biblia inasema wale wote waliolala, maana yake waliokufa katika Ukristo wamepotea. Biblia inasema wamepotea. Biblia inasema wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Andiko linafundisha hivyo katika Biblia. Jazakallahu khair. Wale wote waliokufa katika Ukristo wamepotea. Hayo ni maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia. Kwa nini wapotee? Kwani dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani? Jazakallahu khair. Dini yenyewe ya Ukristo wamepewa na nani mpaka hiyo sababu ya wao kupotea? 11:25 Matendo ya Mitume. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Ndio. Hata alipokwisha kumuona, ndio, akamleta Antiokia. Aha. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa. Ndio. Na kufundisha watu wengi. Ndio. Na wanafunzi waliitwa wa Kristo kwanza hapo Antiokia. Kwanza hapa tunafuta maneno ya uongo walioyaonea kwamba Ukristo kauanzisha Yesu. Andiko linaonekana miaka mingi baada ya Yesu kuondoka, karibu miaka 14. Antiokia, Paulo ndo kaweka watu katika darasa kawafundisha, na wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza, waliitwa Wakristo hapo Antiokia, wakati huo Yesu amekwishaondoka tayari. Hakuna haya Yesu alikaa akawaambia nyinyi dini yenu Wakristo. Hebu soma sherehe. Maana yake mada ya wenzetu yote imekwenda katika sherehe. Haya zenyewe wakawa wamezia mbali. Hebu na sisi tuguse sherehe kidogo. Soma hiyo sherehe. Waliowapa hilo jina Wakristo ni kitu nani? Wakristo. Wakristo. Maana yake ni wafuasi wa Kristo. Ehe. Hilo Wakristo. Hebu simama kidogo. Andiko linasema Wakristo, maana yake ni wale wanaomfuata Kristo. Kasema nani? Hilo. Wanasema hilo ni jina la kupanga tu. Hilo ni jina la kupanga tu. Waislamu takbir. Takbir. Biblia inasema hilo ni jina la kupanga. Tunaomba tuchukue utulivu. Waliopanga ni kina nani? Na wanaweza wakampangia mtu? Hilo ni jina la kupanga tu. Ni jina la kupanga tu. Ehe. Waliolitumia kina nani? Wapagani wa Antiokia. Takbir. Anasema hilo ni jina la kupanga ambalo wamelitumia wapagani wa Antiokia. Sasa mpagani ni mtu asiyekuwa na dini. Mpagani ndio anakuja kumpangia Mkristo kwamba wewe dini yako utaitwa Mkristo. Jamani, kuna dini hapo? Anakuulizeni Waislamu, kuna dini hapo? Hili si balaa hili. Na ndio maana hata ukiuangalia Ukristo wenyewe hakuna kuabudu mpaka waimbe. Mungu anasemaje? Anataka nyimbo katika Biblia 5:23 Amos. Inasema. Inasemaje? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Hataki kusikia sauti za vinanda Mungu. Leo katika makanisa watu wanaimba, unaweza ukasema wana dini ya kweli wakati wanapinga amri ya Mungu? Kwani haya maandiko wa Kristo hawayaoni katika vitabu? Maana yako wamekubali kupinga ukweli ambao Mungu ameufundisha katika vitabu. Sasa kwa sababu wanaimba na Mungu kashakataa hizo nyimbo zao, siku ya kiyama ikifika wataimba au watalia baada ya kuingizwa motoni? Biblia ndio imaliza tena yote. 8:3 Amos. Tena nyimbo za hekaluni. Mungu anasema tena nyimbo za katika makanisa zitakuwa vilio siku ile. Yani siku hiyo watalia badala ya kuimba wanavyoimba sasa. Asema Bwana Mungu. Anayesema ni Mungu. Takbir. Takbir. Mimi nakuulizeni Waislamu, kwa mujibu wa ufafanuzi huu tuliopewa katika Biblia, kuna sababu ya wewe kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Nakuulizeni, kuna sababu ya kuacha Uislamu na kwenda katika Ukristo? Sasa wanafanya ibada kanisani. Hebu tuangalie huko kanisani wanapokwenda kufanya ibada, kuna faida au kuna hasara? Nataka yote haya yamalize Paulo kwenye Biblia.